Ebana mambo vipi vipi, karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama hii ni mara yako ya kwanza, hakikisha una hit hiyo subscribe, lakini kama wewe ni mtu anaenda rudi, hakikisha una share ili wengine pia waweze kusanuka na hizi hapa ambazo nakuwa nazisogeza kwako. Niite Mr. Info na leo nimekuletea updates kuhusu huyu bwana anaitwa Elon Musk. Ni tajiri namba moja duniani, ila leo sitaongelea utajiri wake. Nipo kukuambia kwamba Elon Musk yupo hatua za mwisho mwisho kutengeneza mtu mwanamke bandia ambaye atakuwa anatumika kwa ajili ya mapenzi. Unashangaa? Mimi mwenyewe nilishangaa kama wewe. Sasa ripoti zinasema kwamba Elon Musk na kampuni yake wako kwenye hatua za mwisho mwisho kabisa kutengeneza mke ambaye ni roboti. Sasa mke huyu bana anatumia betri ambazo zinadumu kwenye mzunguko wa hedhi. Yaani betri zinachajiwa kwa siku 3 kamili pekee, alafu zinakaa na chaji mwezi mzima. Noma sana. Sasa kufanya mapenzi na mke wako huyu wa kiroboti, endapo kama umemnunua, utahitaji kuwa na neno la siri, mchoro au alama ya kidole ili kumwepusha kukasirika. Mchongo yani ni kama tu ambavyo unatumia hiyo smartphone yako, ili uanze kuitumia lazima uweke password. Sasa na huyu roboti ili uweze kuanza kumtumia lazima umwekee password kwanza. Noma sana. Sema bei ya mwanamke huyu bandia bana itagharimu kuanzia dola 1,062 za Kimarekani, ambazo kibongo bongo kwa fasta fasta ni kama shilingi milioni 75 hivi 0.3. Ila kutokana na hadhi sasa ya mwanamke ambayo unaimtaka, inaweza ikapanda hadi ikafikia shilingi milioni 186. Hii ni kama unalipa mahali tu. Sasa si bora tulipe mahali zetu za kibongo bongo. Sema nini? Mke roboti anategemewa kuingia sokoni mnamo mwezi Septemba, mwezi wa 9 yani mwaka 2023, na mpaka kufikia Afrika inategemewa kuingia Novemba mwaka 2023. Nini maoni yako kuhusu hii? Nini mtazamo wako? Unaona nini? Tuandikie hapo chini kwenye comments, alafu sisi tutapita nazo